Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, napenda kukaribisha katika wakati wa pekee tena, wakati wako upendao Tanzania in Genesis. Ni wakati ambao tunapata kujifunza na kuona mambo mbalimbali ikiwa katika uumbaji wa Mungu. Ni jinsi gani hapa Tanzania tumepata fursa na kupendelewa katika vivutio mbalimbali ambavyo hivi vyote vinawakilisha utukufu wa Mungu katika uumbaji, ukuu wa Mungu katika uumbaji. Leo niko pamoja na wewe, tunakwenda kuangazia jambo ambalo ni jambo la pekee sana. Mungu katika uumbaji alifanya vitu katika njia za ajabu sana. Viumbe wote katika dunia, ikiwa ni kuwekwa, kutengwa kwa maji, kutengwa kwa anga, kuwekwa kwa viumbe ndani ya maji, nchi kavu na hata angani, na baadaye hadi kuumbwa kwa mwanadamu. Haya mambo yote yalifanyika kwa muda wa siku 6 tu. Lakini ndani ya siku hizo 6 haikuwa ndio mwisho wa uumbaji wa Mungu. Mpaka leo hii tunavyoongea mimi na wewe, kuna vitu ambavyo kila siku vinaenda vikifanyika katika hii dunia, na vyote vinawakilisha uumbaji wa Mungu. Kama nilivyokwisha kukwambia katika masomo yangu mengi sana ambayo nimeshawahi kukutolea, ni kwamba kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekileta duniani, amekileta kwa sababu. Na kwa sababu hiyo kinakuwa na maana na faida kubwa kwa viumbe wengine waliopo katika hii dunia. Ina maana Mungu ametuumba kwa kushirikiana katika yale matendo ambayo tunapaswa kuyafanya. Hivyo leo ukiwa pamoja nami, tunakwenda kujifunza jambo la pekee sana. Leo tunaenda kujifunza volcano. Tutaweza kuangalia katika nchi yetu ya Tanzania ni kwa kiwango gani volcano iliweza kufanya matukio ambayo yaliweza kubadilisha sura ya nchi. Yaani yaliweza kutengeneza maumbile mapya katika ardhi yetu. Na licha ya hivyo, tutaweza kujifunza utukufu wa Mungu katika jambo hili. Tutaweza kuona jinsi gani volcano inaweza ikasababisha vitu mbalimbali kutokea. Na hapo ndipo unaweza ukakubaliana na mimi kwamba uumbaji wa Mungu ni kitu kinachoendelea siku zote. Volcano ni hali ambayo ujiuji wa moto kutoka kwenye sehemu ya ardhi ya chini, ambayo hii hapa tumepaita manto. Hapa ndipo ujiuji huu utapandishwa na kufikia ardhi hii ya huku juu, na au saa nyingine usipandishwe katika kufikia ardhi hii huku juu. Lakini ujiuji huu unatokana na nini? Na hii ni katika kujifunza jambo ambalo tunaangalia, kuna ukinzano sawa katika dunia pamoja na bahari. Hivi ni katika kuweka uwiano sawa ili kimoja kisimezwe na kingine. Kama nilivyokwishawahi kukwambia kwamba dunia, kutokana na elementi zinazoweza kutengeneza hii ardhi, dunia imetengenezwa na silikoni na aluminium, wakati maji kama bahari yametengenezwa na silikoni na magnesium. Hii inamaanisha nini? Maji ni mazito na yenye nguvu kuliko ardhi. Hivyo kuna uwiano sawa katika hivi vitu viwili, ambao uwiano huu sawa, na tunapoangalia sasa katika baadhi ya watu walioweza kugundua kani mbalimbali za mwendo, tunaangalia kuna kani ya mvutano ambao ni ya kutoka juu kushuka chini, tunaita gravitational force, ambayo hii imetumika sana katika vitendo ambavyo vinasababisha mmeng'enyeko wa dunia au maumbile ya dunia kutoka kwenye umbo fulani na kuelekea katika umbo jingine, au hasa kupelekwa na kupotelea baharini. Kitendo hichi tumekiita denudation process, ambacho hiki kimebeba mmong'onyoko wa udongo, tunaita soil erosion, kimebeba mass wasting, hii ni mmeng'enyuko wa miamba, alafu kimebeba pia landslide, ambao hapa tunaenda kuzungumzia ardhi kusegea. Hivyo basi hivi vitu vyote na uchafu wote unaochukuliwa na kwenda kutupa kwenye mto na kwenye bahari, basi vitu hivyo huzamishwa chini, na vinapozamishwa chini vinaenda kufikia mwamba wa chini, ambao huu mwamba katika bahari umeitwa basaltic layer, na baadaye kuruhusiwa kuingia katika sehemu ya juu ambayo tumeita manto, ambao hapa ni sehemu yenye joto sana, na kuyayeyusha, yawe ni mawe, yawe ni vitu vyote vilivyotoka katika dunia, kuyeyushwa hapo na kubaki kama ujiuji wa moto. Ujiuji wa moto utatafuta sehemu za kuweza kutokea katika mipasuko, au katika, tuna lugha nyingine unaweza ukasema ni katika vent, yani ni katika sehemu ambayo kumetokea kuwa na uwazi ambao unaweza ukaruhusu hiyo ujiuji wa magma kupanda. Sasa una uwezekano ujiuji ukapanda ukakwama kutokeza katika sura ya nchi ukaganda, lakini unaweza ukatokeza. Unapoweza kutokeza hapa, hichi kitendo ndo tunakisema volcano. Katika nchi yetu ya Tanzania Mungu ametubariki sana. Tuna milima mikubwa mitatu, ambayo milima hii ni milima ya volcano. Tuna mlima Kilimanjaro
ambao huu ni mlima wa pekee sana. Unaweza kufahamu kwamba ni mlima ambao ndio mrefu kuliko milima yote katika bara la Afrika. Lakini licha tu ya kwamba ni mlima mrefu katika bara la Afrika, unakuwa ni mlima wa pili kwa urefu duniani, ni baada ya mlima wa Everest. Huu ukiwa ni kama mlima wa kwanza, lakini mlima Kilimanjaro ni mlima wa pili na unapatikana ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini tuko na mlima mwingine unaitwa mlima Meru. Mlima Meru nao ni mlima ambao ni wa volcano. Nao unapatikana katika Tanzania kule mjini Arusha. Lakini tuna mlima mwingine katika ukanda huo huo unaitwa Oldonyo Lengai. Oldonyo Lengai pia ni mlima wa volcano. Sasa leo katika kuangalia kipengele hapa tutakwenda kujifunza jinsi gani hivi vitu vinaweza kutumika kutoa masomo mbalimbali sana katika uumbaji wa Mungu. Mungu ni wa pekee katika uumbaji. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kila kitu tunachokiangalia katika maisha yetu kinautukuza utukufu wa Mungu katika uumbaji. Maisha yetu na vitu vyote tuvionavyo katika hii dunia vinawakilisha ukuu wa Mungu katika uumbaji. Leo nataka tujifunze kitu kimoja. Katika milima ambayo imetokana na volcano, hapa kuna mambo mawili. Volcano mlipuko wake unapokuwa unafanyika, kuna mambo mawili yanaweza yakatokea. Kama nilivyokwisha kukwambia, kuna volcano inaweza ikafanyika ndani ya ardhi, intrusive volcanicity. Lakini kuna ile inayoweza sasa kuruhusu na kufanyika nje, hii wameita extrusive volcanicity, ambayo hii yote ni milipuko, na kupitia hiyo milipuko ya aina mbili, kila mmoja unakuwa na aina zake za vitu vinavyoweza kutokea. Lakini ukiacha tu aina hiyo katika volcano, lakini unaweza ukaangalia pia kuna volcano ambayo ni hai na volcano ambayo ni mfu. Unaweza ukajiuliza, inakuwaje volcano hai na inakuwaje volcano mfu? Volcano hai ni lile eneo ambalo lina mlipuko wa volcano ambayo inaweza kulipuka hata kwa mara nyingine tena. Sijui utakuwa pamoja, tumeelewana hapo kwamba ni ile volcano ambayo ilishawahi kulipuka, lakini pamoja na kulipuka ina uwezo wa kuja kulipuka tena kwa wakati mwingine. Katika volcano hai kuna vitu ambavyo vinaweza kutokea. Ni kwa vipi volcano inakuwa hai? Ni pale mahali ambapo volcano ilitokeza kwa mara ya kwanza. Ilipotokeza kwa mara ya kwanza ikatengeneza matabaka ya magma ambayo yalipokwenda kuganda na kukauka yakatengeneza mwamba, ambao huu mwamba kwa lugha ya kitaalamu tumeuita pyroclastic layers. Sasa hii miamba inapozidi kuendelea ndio inazidi kutengeneza mwinuko katika eneo husika, na ndipo tunapopata milima. Hivi ndivyo mlima Kilimanjaro ulivyotokea, hivi ndivyo mlima Meru ulivyotokea, na hivi ndivyo mlima Oldonyo Lengai ulivyokwisha kutokea. Jambo jingine nataka kuambia ni kwamba katika hii milima sasa ambayo volcano ilishapanda kwa mara ya kwanza na kutengeneza mlima, hivyo itakapojirudia kwa mara nyingine, mlima wa aina huu tutauita kwamba hii ni volcano hai. Ni sehemu ambayo volcano yake itakuja kupanda tena. Ni sehemu ambayo haikuganda na ikaganda kabisa, ikabaki tu kwamba ni kumbukumbu kwamba volcano iliganda. Ipo milima ambayo baada ya kitendo hicho kutokea cha volcano kwa mara ya kwanza, haiji kujirudia tena, inakuwa imeishia hapo. Na hiyo inatokana na nini? Either kutokana na chanzo cha volcano hiyo kutoka katika kutoka katika ardhi ya chini kabisa, ambayo kama nilivyokwisha kukwambia ni kwamba kwenye mwamba wa baharini tunaita basaltic layer, lakini katika upande wa ardhi layer nyembamba inayoweza kutenganisha ardhi ya juu na sehemu ya ndani ambayo tumeita upper mantle inaitwa Morohovic discontinuity. Layer hii sasa itaweza kutengeneza ufa. Ufa huu unapokwisha kutengenezeka utasababisha volcano kupanda. Lakini baada ya volcano kupanda na kuwa imeganda na kukauka, basi eneo hili litaziba. Haitoruhusu tena volcano nyingine kwenda. Lakini katika yale maeneo ambapo kumetokea sio ufa bali ni shimo ambalo limetoka kwenye uasilia wa layer ya upper mantle hadi kufikia kwa hapa juu, hizi pipe tumeziita oceanic, zinaweza tukaziita trenches au tukaziita vent. Hizi zilitumika kupandisha volcano, lakini pia inaruhusu volcano hiyo kwa nyakati nyingine kuja kupita katika njia hiyo hiyo. Kitendo hiki
katika milima yote hii mitatu niliyokutajia, mlima Kilimanjaro, mlima Meru na mlima Oldonyo Lengai, yote hii ni milima ambayo volkano yake ni hai, kuonyesha kwamba ilitokea mtokano wa volkano ulitokana na kupatikana kwa hizo vent au kupatikana kwa hizo trenches, mashimo marefu ambayo yalitoka kule kwenye Morohovic discontinuity yakaingia kwenye upper mantle, yanayoruhusu molten material, yani uji wa moto ambao ni wa magma kupanda. Hivyo basi, katika somo langu leo nataka tuangalie hii milima. Kwa nini tunaiita milima ambayo ni na volcano hai? Milima yenye volcano hai ni kama nilivyokwisha kuambia, ni milima ambayo volcano inaweza kupanda si mara moja, inaweza ikapanda mara 2 au mara 3 na hata zaidi. Inaweza ikakaa miaka mingi usione shida yote, lakini kuna wakati ikapanda na kutengeneza tena nini, na kutengeneza taswira tofauti katika maumbo kulingana na mlipuko wenyewe asilia. Sasa kulingana na hii milipuko, kwa kawaida ni kwamba kama kwenye ile vent, yani ile trench ambayo ndio shimo litakaloweza kupandisha magma kama uji wa moto, kutakuwa kumetengenezeka au kumetokea matawi madogo madogo ya nyufa pembeni, hapa kutakuwa na kitu kingine kinachoweza kwenda kutengenezeka. Kuna kitu tunaita composite cone. Composite cone ni mlima mmoja kuweza kujitengenezea vilima vingine vidogo vidogo pembeni, ambavyo hivi navyo ni vilima vya volcano. Yaani wakati volcano kwa wingi inapanda katika pipe hiyo kubwa, yani katika hiyo vent, katika huo mfereji wa shimo hilo, trench hilo ninavyosema, pembeni kukawa na maendeleo tena ya kupatikana nyufa ambazo zitaruhusu huu uji wa magma kuendelea na kupita huko. Basi unapokwenda kutokea huko, unakwenda kuonyesha maumbile ya kutengenezwa kwa vilima vingine vipya, ambavyo hivi vitatokana na mashimo mapya yaliyotengenezeka kutokana na nyufa, na wakati ule na ile eneo shimo la kati likiendelea kwa ukubwa wake vile vile. Kwa hiyo hapa tutapata kuona composite cone kama unavyoona katika mchoro wangu hapa. Hizi ni composite cone, na mlima Kilimanjaro ni kati ya mlima ambao una tukio hili. Unapopanda mlima Kilimanjaro utaweza kuona composite cone, na hizi utaziona iwe umepitia njia zote, uwe umepitia Marangu, njia ya Marangu, au umepitia njia ya Himo, lakini zote utakapoweza kupanda, hasa unapofika katika sehemu ya pili ili kwenda sehemu ya mwisho ya 3, ambapo ndio tunaita Uhuru Piki. Kabla hujafika mazingira hayo, hakika utaweza kuona na utapata mtaalamu atakaye kuonyesha kwamba hizi ni composite cone. Lakini ukiachana na composite cone, katika milima hii ni kitu gani kingine kinachoweza kutengeneza? Mara nyingi ni kwamba kulingana na mlipuko wa volcano unavyokuwa umefanyika, unapofika hadi eneo la juu na kuangusha hiyo volcano na kutengeneza hizo layer nyembamba, yani tabaka nyembamba ambazo kwa lugha ya kitaalamu tumeziita pyroclastic layers. Sasa hizi pyroclastic layers zinapokuwa zimetengenezeka, zinasababisha kuta ya juu katika eneo lile kuwa ngumu. Lakini sasa kama volcano itakuja na kulipuka kwa mara nyingine, itakapokuja na kulipuka kwa mara nyingine, itavunja hizi kuta kama unavyoona hapa. Itavunja hizo kuta, na itakapozivunja hizi kuta, kitu kinachoweza kufanyika hapo ni kwamba umbo asilia la mlima kwa pale juu litabadilika. Badala ya kuwa limesimama na kuwa wima na kutengeneza miteremko ambayo kwa lugha ya kitaalamu tumeita steep, miteremko ambayo imesimama sana, itabadilisha umbo na kuweka umbo kama beseni au sahani iliyoko katikati, kwa sababu kuta za juu zimevunjwa na kurudishwa kati na kutengeneza kitu ambacho kitaalamu tunaita caldera. Moja ya mlima katika milima mitatu niliyokutajia ndani ya nchi yetu ya Tanzania, mlima ambao unatutengenezea caldera ni mlima Meru. Utalii mkubwa ulioko katika mlima Meru mmoja hapo ni kuona caldera. Lakini ukiacha kitu kama hicho, tutaona jinsi gani katika milima hii kunavyotengenezeka hot springs. Hot springs, kama tunavyofahamu kwamba kadri mtu anavyokwenda juu, joto linapungua, lakini kiwango cha mgandamizo kinaongezeka. Yani pressure increase, temperature decrease. Sasa unapopanda mlima Kilimanjaro, unapopanda mlima Meru, unapopanda mlima Oldonyo Lengai, haya yote hufanyika.
kwamba hata kama utakwenda juu kiasi gani, joto litazidi kupungua, lakini mgandamizo utaongezeka. Lakini pamoja na kitendo hichi kinafanyika, lakini juu ya mlima Kilimanjaro kuna chemchemi ya maji ya moto. Unaweza ukajiuliza, haya maji yanachemshwa na kitu gani? Haya maji ni kitu gani kinayachemsha? Lakini leo nataka ujifunze. Hii yote ni kutokana na kwamba milima hii, kama nilivyokwisha kukwambia, ni kwamba ni milima ambayo ni ya volcano hai. Sasa kwa sababu ni milima ya volcano hai, kuna wakati ambapo volcano itakapokuja kulipuka kwa mara nyingine na kutafuta njia za kwenda kutokea. Hivyo basi itafika mahali ambapo kwa kiwango fulani haitoweza kuwa na mgando kutokana na kutokuwa na uwazi ambao utasababisha hewa ambazo zinaleta kuzima moto kama carbon monoxide kutoweza kupatikana. Hivyo basi kutakuwa na uendelevu wa kuwepo kwa joto katika eneo husika. Sasa kulingana na mto nayo, kumekuwa na vyanzo mbalimbali vya mito vinavyoanzia juu ya milima hii. Kutokana na nini? Juu ya milima hii hutengenezeka barafu na kuweza kuganda. Na hii ni kwa sababu gani? Kunakuwa na sura ya nchi iliyojitokeza katika eneo ambalo ni la juu sana. Kama tunavyofahamu, kutoka hapa juu kuelekea hapa tunaita troposphere. Hapa ndipo panapotengenezwa hali ya hewa zote. Lakini kabla hujamaliza hili eneo, kuna layer nyembamba ndogo wanaita tropopause. Sasa kabla hujaingia katika ile ya tropopause, kinachomaanisha ni nini? Eneo hili, kwa sababu mlima umeshapanda na kwenda juu sana, kwa unatengeneza sura ya nchi. Na kwa kuwepo kwa sura ya nchi pale, na kama tunavyofahamu kwamba kadri mtu anavyoenda juu kiwango cha joto kinapungua, basi hata hewa inayokwenda juu inakuwa na unyevu ambao tunaita humidity. Humidity inapokuwa imekava katika eneo lile kwa muda mrefu na kutokuwepo na solar radiation, yani mianga ya jua ambayo inaweza ikachoma pale kwa wakati na kwa kiwango kikubwa, hivyo basi kutakuwa na uwezekano katika ile eneo kuwa na hali ya kutengenezeka kwa barafu. Ndio maana juu ya mlima Kilimanjaro tunaona barafu. Ndio maana juu ya mlima Meru tunaona barafu. Na ndio maana juu ya mlima Oldonyo Lengai kumekuwa na uwezekano wa kuwa na mkusanyiko mkubwa wa wingu ambalo ni la ukungu, lakini si ukungu tu, hii tunaita humid. Ni kiwango cha unyevunyevu katika anga. Hivyo basi, pamoja na haya mambo yote ndiyo yanayotengeneza mito. Lakini kutengenezeka katika hiyo mito, unaweza ukapita katika eneo ambalo kwa ndani yake ule joto la magma halijapoa na haliwezi kuja kupoa, kwa sababu shimo lililoko hapo linaelekea moja kwa moja hadi kuvuka kwenye Morohovic discontinuity na kufika eneo la chini kabisa, ambako huko ndio kwenye upper mantle, ambako huku kwenye uji huu wa moto ni kwa moto sana. Hivyo basi kutengeneza uwezekano wa eneo hilo kuwa na joto masaa yote. Na ndio maana kama kulikuwa na chanzo cha maji kinachoweza kupitia katika eneo hilo, basi kitaonekana kwamba maji yamekuwa na joto. Tukiwa katika kujifunza jambo hili, ninataka tujifunze vitu vingine. Ni kwamba ni kwa nini milima yenye volcano inakuwa na uwezekano wa kuwa na makazi ya viumbe vya aina nyingi sana. Unaweza kukubaliana na mimi, juu ya mlima Kilimanjaro ni mbuga ya wanyama, kwa sababu kuna wanyama wengi sana wako pale juu. Lakini jambo hili pia utaliona katika mlima Meru, lakini pia utaliona katika mlima Oldonyo Lengai, kwamba karibia milima yote imekuwa inafuga viumbe wa aina mbalimbali. Wanachofuata pale ni nini? Ni kwamba Mungu katika uumbaji ni wa pekee sana. Mlipuko wa volcano unasababisha kwamba uji ule wa moto unapotoka, uji wa moto unakuwa umechukua vitu vya aina mbalimbali: mawe, udongo, mabaki ya viumbe hai. Hivi vitu vyote vinayeyushwa na kuja kama uji wa moto, ambao baada ya kulipuka na kuganda kama pyroclastic layers, hivyo ndivyo utakavyoweza kutengeneza sasa aina za miamba. Tukiwa na mwamba mgumu kabisa ambao ndio mwamba wa kwanza, lakini kukupatikana miamba mingine. Wataalamu wanasema maeneo ambayo yamelipukiwa na volcano kunakuwa na uwezekano mkubwa wa kuwa ni ardhi yenye rutuba sana. Ukiacha hivyo, kuna kitu tunaita fossils. Ni kwamba mabaki ya viumbe hai, wawe ni viumbe vya mimea au vya wanyama. Kulingana na mlipuko wa volcano,
maeneo haya yatakayofunikwa juu na ujiuji wa volkano na hadi kuganda na kuwa mwamba, hivyo eneo lile linaweza likutengenezeka kukawa na ardhi yenye uwezekano wa kuwa na mboji nyingi sana kutokana na masalia ya viumbe hai katika eneo husika. Hivyo basi ndiyo maana katika milima hii kumekuwa na misitu ya kuvutia, lakini pia kumekuwa na wanyama katika misitu hiyo. Ukiacha hilo, jambo jingine ninalotaka kukuambia ni kwamba katika milima ya volcano ambayo ni active, ni sehemu ambazo zinakuwa na mabadiliko ya kitabia katika mifumo ya hali ya hewa, katika mifumo ya sura ya nchi, katika mifumo yote ambayo imekaa katika muundo wa kijiografia, kwamba haiwezi ikadumu kuwa kama hivyo ilivyo. Mtaalamu mmoja kutoka barani Ulaya alisema kwamba baada ya miaka kadhaa ile theluji inayotoka katika mlima Kilimanjaro itaweza kuondoka yote, na hii ni kwa sababu tu na ukataji wa miti na uharibuji wa ardhi ambavyo unafanywa na watu wengine ambao wanaishi pembeni mwa mlima huo, ambao huyu bwana aliposema theory hii ilichukulikana kwa kiwango cha juu sana na watu wa mkoa wa Kilimanjaro na kuamua kufanya mabadiliko katika kuimarisha swala la upandaji wa miti na vitu vingine. Lakini mtaalamu huyu alilenga nini? Alilenga baada ya kuona kwamba sura ya nchi ya eneo husika inabadilika. Lakini hili ni jambo la kawaida katika milima ambayo ni volcano. Mlima volcano wenyewe utajibadilisha sura, kama nilivyokwisha kukwambia. Kuna kutengenezeka kwa caldera, kuna kutengenezeka kwa composite cone, kuna kutengenezeka kwa hot springs. Hivi ni vitu vinavyoweza kutengenezeka. Lakini nje hii ni kwamba sehemu ambayo ni active volcanicity ni kwamba katika mlima ambao aina hii unaweza ukakuta koni iliyosimamisha mlima ni moja, lakini baadaye ikatengeneza sehemu nyingine kutokea koni, hivyo kukawa na koni nyingine upande wa pili. Kama unavyoona tuna kilima cha Kibo, tuna kilima cha Mawenzi, lakini hata ukienda katika mlima wa Oldonyo Lengai utaona huko hivyo, hawiko koni moja. Koni zinakwenda zikitokea mbalimbali. Tunaamini hata baada ya miaka mingi sana katika mlima Kilimanjaro upo uwezekano ikaonekana koni ya 3 na ya 4 na baadaye zikaonekana koni nyingi zaidi, kwa sababu ni kitu kinachotokea mara kwa mara. Mpendwa mtazamaji, somo langu leo limebezi sana katika swala zima la volcano. Volcano ni nini? Tumeshajaribu kuona na tumeangalia jinsi gani katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwa ni sehemu moja hapo ya utalii, ikiwa ni sehemu moja hapo ambayo tunachukua kama kulitukuza jina la Mungu. Tunaona ukuu wa Mungu katika uumbaji kupitia kitu hiki.